Mambo vipi ndugu zangu, karibuni tena katika channel hii ya Feaboy. Jana nilitengeneza video ambayo inaonyesha namna ya kuweza kupata NAPA reference number kwa ajili ya kuapply mkopo wa HESLB, lakini imekuwa kidogo imewaletea watu wengi changamoto kidogo, na sasa niwape njia rahisi kabisa ambao ni ya lazima kufuata utaratibu huo. Kwa hiyo hii video inaleta update ya jinsi ya kuweza kupata reference number kwa usahihi na kwa haraka zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kufika katika ofisi ya serikali. Utaenda katika ofisi ya serikali, utawaelekeza wakupatie hiyo, utajisajili katika mfumo wa NAPA. Baada ya kujisajili katika mfumo wa NAPA, ukishajisajili kule katika mfumo wa NAPA katika serikali, utaenda pale, kuna njia mbili za kujisajili. Kuna njia mbili, kuna njia ya kutumia NIDA, lakini pia kuna njia ya kutumia namba ya simu. Kwa hiyo utajisajili pale katika mfumo, utaenda katika ofisi ya mtaa, ofisi ya serikali za mtaa iliyo karibu na wewe, ambao ni mahali ulipokuwa unaishi hapo. Utaenda pale, utapewa njia mbili za kuweza kujisajili kupitia mfumo. Kwa utajisajili kwa kutumia namba ya NIDA au utatumia namba ya simu. Njia rahisi unaweza kama ukatumia namba ya simu. Kwa ukishajisajili kwa kutumia namba yako ya simu, mfano hapo unachoona hapa hakuna anwani inayopatikana. Huenda umekosea kuingiza taarifa zako, NIDA, namba ya simu, au taarifa ulioingiza haijasajiliwa kwenye anwani yako. Kwa hiyo taarifa hizi lazima uzisajili kwanza. Soma maelekezo haya hapa. Tafadhali tembelea ofisi ya serikali ya mtaa uhuisha taarifa zako. Kwa hiyo maana yake ni lazima uende katika ofisi ya serikali ya mtaa kwa ajili ya kuhuisha taarifa zako. Utakapoingia pale utajisajili. Baada ya kujisajili utapewa OTP au one time password utapewa ile. Ukishapewa ile pale, sasa ndipo ambapo utakuja katika mfumo na kuna barua ambayo utapewa, barua ya utambulisho. Ile barua utakayopewa itakuwa na kumbukumbu namba. Kwa baada ya kupewa ile barua ambayo itakuwa na kumbukumbu namba, sasa utakuja hapa kwenye barua ya utambulisho. Then utakuja sehemu hii ya fuatilia ombi lako. Kwa hiyo serikali za mtaa pale watakupa barua ya utambulisho. Kwa hiyo ni lazima ujisajili kupitia ofisi ya serikali ya mtaa. Baada ya pale sasa, ukishajisajili utakuja sehemu hii ya fuatilia ombi la barua. Utafuatilia ombi la barua. Kwa hiyo pale baada ya kupewa barua yako ile, kuna kumbukumbu namba ya barua ambayo watakupa pale. Ile kumbukumbu namba ndipo ambapo utakuja kuiweka hapa. Utaingiza hapa ili kuweza kufuatilia ombi la barua. Utaingiza kumbukumbu namba ya barua yako hapa, alafu utabonyeza neno search ili kufuatilia. Sasa ikishakamilika ile barua yako ile barua yako utaweza kupata utaweza kupewa sasa ile NAPA reference number ambayo inahitajika kwa ajili ya kujaza kwenye nani yako pale, kwenye maombi yako ya mkopo wa HESLB utaijaza pale. Kwa hiyo hii ni njia ambao ni lazima uitumie. Kwa hiyo katika system unaweza ukajisajili sawa, lakini hatua ya mwisho ni lazima uende ofisi ya serikali za mitaa kwa ajili ya kuhakiki taarifa zako, na NAPA reference number utapewa na serikali ya mtaa tu. Asanteni na karibuni.